Isa Iwasili Imakabu Ile Yakolilwa Maria Galanta Express Harva Ibandaria Nsam Lubanda Iliomba Ilawa Ohomaori Yakonru Fanywa Visite Technique Ijilohane Ahli Imakabu Tushinda Hali Markabu ya Onorm itojua ifanye I misafara ya Maori. Siani Isa Iwasili ununzua ni journalist azihazizayo nangu kula wa siku ya leo vani Markabu njianziani kufanya hazi. Ini Markabu ya shirika la Maria Galanta. Ini erongulo Maria Galanta Express 2 isfikiri. Sia ni isa I wasuli harwe pandari yang tamu pandai diomba. Ika yende maore utaha yende yatulang kosa mahali ini maka butoshi to kirio ifanye I misafara. Misifikiri ambai tulang kosa mana sio I wasuli harwe pandari yang samdu. Ivingi na mabiria wavo imakabu kaisi harwa mashaka risengeli ya tarumpari mwanyakernos nse bambi ya masala mwanyakernos imakabu tiani ila wa visita harwa isosha maore vani mungia nziani kama hazini au vani ingia hazini kama vani meso kamefila wanda moroni mezi 3 euros deta moroni anjo moroni wakia. Ntini de ofensa wambie makilia wamba iliamba de wadunga wi agence ya Maria Galanta. Wambie mana waje waje la ulie wangalie welewa I mana wanja welo bani watombe sifa ya Markabu. Zimbe zare mwa babo ta Markabu yangena bone lelo bani. Babo simia makilia waje waje kande zbezao meso ande sofa ya msafara inshallah taala. Wenda moroni. Mazar karudi sa ithamani ka do yoyo bersa garudi sa sera ithamani. Ithamani kensi do yoyo atwakanda sbiya pia meso wasenda halo tujuru de halo kabasi shanju marasa. Awa dalo mwasi kia ithamani ka abuza do yoyo wenda ngazi ya bezi lera de zabuza ole kama wakufanya lera saba avasa ni lera lera ngavi chefu? Lera ncharu, lera ncharu. Lera ncharu dos fanya wenda ngazi ya. Thank you.
démonstration, tu vas aller. Fais-moi démonstration, tu vas aller. Et ça va. Je ne sais pas si je suis là, mais je suis là, Kavasi ya hulata zintongo pia za uhifadhi wanadamu zizo zirengwa hamiono mili kazala giziwa. Risona ile markabu Maria Galanta Express. Siani sibu zansiki namba labda ipare amri. Ya ukamba ikishua hivi. Wamwadi wawo. Sona nawani tawani ni sécurité civile wa wasili karsi joa ntini de dio markabuni au ntini de dio markabu meta sauru kama awe markabu famti de ba amwade yede mana i sécurité civile ili amba siani washiku kunu harwa i markabu uri dello mambia ni markabu yampole markabu yambio ini avion. Amanda Usalama Pakoniki.
watungizi watukufu wa hamamedia leo tupari bahati ridisi pandi ya masuala ya watu ndambadi wapari bahati wafanya msafara wa hadha wa markabu ya Maria Galanta Express ini ila wa Romaori ini msafara wa hadha na gui markabu ini ya madia wasili hunu Komor harwa bandari ya Nzwani ndi mara hanri fanya msafara ya uvinga mabiria iliyo lorobo mapasaje babu risilinda ya mabiria ile mbadi wao markabu ni wa jerve sifa ya markabu yini bana wao do pare bahati wapashe markabu yini sikia handa simoshe dizani kama markabu yini Maria Galanta Express itolawa siku ya meso harwe bandari ya msambu wendelea angazja na umwesilizani amba ibie ulawana na mazoma na wai Maria Galanta Express warungu amba ibie kabadili hadoyoyo ithamani hili amba adie waka na yo Halo zi arini sikia o nisikia o kabata o PDG wa i société SGTM Maria Galanta au monivani arvai markabu wanya Michel afanya vamoja msafara wahanda naja wa arvai markabu ini siani isai waswili harwai bandari ya msamdu madhaili yamba ipara zi autorizasyo za lazima ni ingie tiani isingia wai bandari risimaji siani ukamba harwai bandari ya msamdu ulawana na hifadhi yo irengwa miono mili harwai ibrigade ya gendarmeri wamoja na polisi nasionali wamoja na hifadhi ya bandari ya msamdu wao warenge azma zahuka amba kawasaha harwa bandari ya msamdu waka ntungu za malambe zi hifadhi warenge zi azma yahuka ya utia hifadhi warenge azma yahuka amba kawasaha waona ranya ili amba adhuriha harwa bandari ya msamdu yode mana ili mba wajadisa hifadhi harwa hii bandari. Risi mwese lisani ukawa hii markabu ini yovinga 400 person. Hauka mba hii markabu yoyo ini Maria Galanta Express ina na dispensari umoni wavo muske na harara hudunga imakabu ini ya Maria Galanta Express. Risiwa una wani security civil sapeur pompier tsawani wavani harwai bandari ya msamdu babo risielo ukamba harwai markabu
vamtu iliomba amua de yele mana wajitekeleza hunu bandarini wale sa frontera le sa mire go wale mabwenu atesi matwan matwan eh namua go E markabutseni uchezinaga bandarini be rasa ya mabiria kala ka yandi soshuka mana musijo arwe sharia sha bandari lazmani i police de frontière wangie wafanye wao tundi rabuzi voje markabu ishi baba pasaje wa jo ashuke ya mabiria rasa kamlongo kabulo rasa musizona alhakika risona hukamba umudiru jumla wa bandari za Komor arengianzma ya hutia hifadhi harwa zibandari musona hifadhi halili ya madeliyo ama kawasi mtu ili amba atujua rungomba alachona koli au arengua koli au kamba hifadhi yoi rengwa namna nchema harwa zibandari za Komor risona ya sante frontiere tsawa ni wawavu hadir hauka amba raharwa pandemi ili amba istabisha il dunia deni coronavirus wavo ya farudhi wao wake sante frontiere
wafanye yao mautundi. Risona ya madhamana wa police de frontière wasandisa kurubu harwa imakabu wavo risishu ambati hali mlongo utubulwa wa imakabu bandaili wa imakabu isa ikenti bandarini. Et Markabouini la Waharwe Chosamore. Il est viagé, voyagé à Mando, il est de Aifanyana Guidamba. Il est de Hunukomori. Je suis de Markabouini, il est de Vietnam. Il est de Naya Mabaharia, Yeshirika, la Maria Galanta. Wa Viria. Harwa inchi suwa cha Seychelles ya wawasuli hunu Komor banda ilo mba wawasuli harwa mfumu lodo vira imarkabu ila wa urufanya visit oho maore ujilu hanaba hali imarkabu itimu izana pia zauka amba itujua I vinge mabiria banda ilo mba inda ifanyo otunduzi siani ifanya ivwajia handa ya yo ivingi pasaji kuja hunu unzuani. Risi mwese dizani ukamba ini markabu ya mbio I markabu iniro lo Maria Galanta Express. Vavo risilinda ya mabiria ilo mbade wapare bahati wadunga I markabu ini warive isufa ze markabu ini. Risona mamlongo tswani wande sa ubulwa Diado musona o kapitena chimwa na mbia ni mwambie namba musona ba blogo e markabu yo automatic Michel va passer à vous. Michel, ma belle Michel, elle me va. Ma belle Michel, Michel. Elle va s'irriter. Donc, j'ai qu'à voir tout ce que tu as dit. Thank you.
Il y a le monde au Mlongo Tsousa, au Boula, Mlongo, ou il marque pas. Bravo, Rissilida, il y a Madomana. Et Capteneri, ça au Vendée Songia, ou à Moussène et Police Frontière.
les sona wali sécurité civile tsana ji pal gawu ya markabuni di babu hallo ba bamti da ba kashi da markabuni Mwananya upare bahatu fanya msafara wana wa markabu wa Maria Galant Express na tumeza una bi msafara uviri zizi. Oh msafara uviri feta alhamdulillah rabbil alamin. Ulawa ne markabu ifanya lena gavu maore uja. Wangar mwale rambili wanu. Manar lawa midi ve maore sasi kenzuri rwasuli fani. Ok maraba nyingi. Udi halo makia mabili edio mwale wapashe markabu. Warangu hukaba wafanya lerambili wanu. Ulawa maore uja hunuzuani. Mwananya, wamegoni onfila madofanya msafara wanda wa Maria Galant Express. Tumeza urambie msafara uviri jaji. Alhamdulillahi rabbil alamin, msafara uviri fete na karata ambihar jana zingiza tuwa mwesa markabu ya nzuri mwa tuwe kumisha oru barna zangine na zangine kama wajensi. Utoshina urambie takdira mfanya liranga vi ula maure uja mzwani. Ulestawa subu ula hota rwasilvani runia lirata wasilvani. Ok, subu shile maraba. Ok, maraba. Buri dihalo umona umoni voi markabu vanila mazi kolide situlo ini hangar ilio ba hangar ini babu ta huja jiwa kashira ya disota manapazi Sona ule de PDG oui société SG TM Maria Galanta Mania Michel Thank you.
Mabweni, samahani. Leo parai bahati ufanya msafara wa handa harwa I markabu ya Maria Galata Express. Latuwe nzaura mbiye msafara uviri. Msafara alhamdulillah uviri fetre, manaka rahoma, karwaswili na wana salama, salmi rijivu wa leo msafara hale. Takdira ni mfanya aliranga vula maore uja ununzuani. La oho, midita, mpara vune rwaswili, besi wa marina lera chini wana wana rachini. Ok, si vous aussi vous avez un on ne peut pas faire de faire ma cabine. Sonia, on bouge pas, tu regardes. Je vais vous montrer à l'île.